Ridhako chosho mata nukemo mawazo wa wanawe chila. Waliweza kujadiliana maswala nyeti kana kuomba wao walikuwa ni malaika. Chila alipenda sana kuzungumzia maswala yaliyohusiana na siasa, haki na sheria. Na hata alijua kwamba siku moja atakuwa hakimu katika mahakama. Sasa Reda anapotazama picha iliyo mbele ya macho ya akili yake, anajua fika kwamba mwanawe Chila hayupo tena. Kilichobaki ni kumbukumbu zake, kumbukumbu ambazo zinang'ata kama mkio wange, kumbukumbu ambazo zilimfanya yeye kila mara kukiririko na machozi. Sasa hata anapotazama nyuma, anakumbuka kwamba ule utabiri wa wingu la mabadiliko kwa mwalimu ulikuja kutimia. Reda alisimama kwa maumivu makali. Mikono kairudisha nyuma mgongo wake uliopinda kwa uchungu. Macho yake aliyotanda kumpa yachunga juu angani kutazamana na wingu la moshi lililojikokota kwa kemi na nguvu. Mara aligeuka, akaona kutazamana ana kwa ana na tanuri la moto ambalo lilikuwa likiteketeza jumba lake la kifahari. Ikimfanyia tani kana kwamba linamhakikishia kuvunjikiwa kwa nguvu. Anakumbuka kupepesa kwenye jicho lake la kulia kwa muda wiki mbili mtawalia. Anakumbuka mtu alioanguka sebuleni akitafuta kilichofanya kujikua asikione. Anakumbuka jeshi la kunguru lilikuwa juu ya paa ya maktaba nyumba yake adhuhuri ya chozi ile. Anakumbuka mlio kengene na mboni usiku wa kuamkia siku hii ya kiyama. Anakumbuka akimwambia Teri mke wake, kumbukizi Teri. Naam mume wangu. Jo. Jo. Na. Bila shaka umesikia milio hii. Milio hii ni kama mbiu za mgambo, uende kwa kuna jambo. Wewe nawe uishi kufanya tumbo moto, eh? Kila jambo kwako lazima liwe na kiini. Utakuja kujitia fadhaa bure. Na shangaza vipi daktari mzima? Hapo ulipo unajishughulisha na mambo ya ushirikina. Si ni wewe uliniambia kwamba ni muhimu kwa mtu kuikwangura sadamba ile mielekeo ya kijani inayofililisha maendeleo. Naanza kukaa na jambo mume wangu. What can you do? Mlaani shetani. Sini wewe uliniambia kwamba hata mtu akijitia wasiwasi vipi haitaongeza hata pima moja katika maisha yake, ya kwamba ni alikwalo ndilo liwalo. Since when has man ever changed his destiny? Wewe ni yeye kupiga mzako, lakini utakuja kuniambia kumbukizi laiti. Laiti Reda angelijua kwamba hii ilikuwa mara yake ya mwisho kuzungumza na mpenzi mke wake. Basi angelitumia kutumia kila sekunde na dakika zilizobaki ili kumuuliza mke wake maswali haya ambayo anaifahamia akili yake. Machozi yalifurika moyoni, machozi yakaweza kuziba na kulemaza uwezo wake wa kuona. Moyo wake ukapiga kidogo, ukataka kumwonya dhidi ya tabia ya kike ya kulia pindi mtu akabili wako na vizingiti ambavyo ni kawaida ya maisha. Ukamkumbusha maneno ya marehemu mama yake siku za ujana wake. Kumbukizi. Ridhaa mwanangu. Majani ya mwanamke hayapaswi kuonekana hata mbele ya matamani ya maisha. Huku ni kujiugua hasa ujanja ya ukumbi wa majini ulitunukiwa mako. Haiwezekani. Leo hii hakujali la baba wala la mama. Alisukuma kitibu moja kuliochimbua milizani ya machozi. Akayaacha mteremke ya mlovi ya takavyo, ya utakaso ndani wake. Basi Reda alileta picha maisha yake mbele ya kipaji. Akaona usiku wa mboli za giza katika maisha yake. Umbali, umbali akaanza kuisikia sauti ya mtu wake ikilia kwa kiti. Kumbukumbu ile mpa kuzimia. Alipozimia, alijipata kalala kando kofu lake lilokuwa limegeuka majivu. Akajaribu kuinuka na kutembea tata hadi kwenye kiunzi cha jumba lake. Kapasa sauti na kusema, familia yangu na mali yote kuteketea kwa siku moja, bila shaka ni zao jingine la usuda. Alirudi na kusimama katika chumba chake, chumba ambacho yeye na ile yake walikitumia kama sebule kwa miaka na mikaka. Chumbani mumo ndimo sauti ya kwanza ya kilaika kifungua mimba wali alikisa miaka 30 iliyopita. Kwa miaka 30 baadaye, mwana huyu huyu ndiye atakayekuja kumkumbusha kwamba yeye alikuwa na familia. Sasa
anatazamana na majibu ambayo bila shaka nemele ya wapenzi wake. Marehemu mke wake Teri, marehemu kaza mwanawe Lili Nyambula, marehemu mwanawe Tila na mjukuu wake Beki. Anakumbuka, anakumbuka mjadala aliyokuwa nao na mwanawe Tila, mjadala mkali juu ya mafanikio baada ya uhuru, mjadala ambao unatamweza kati ila yake alidhubutu kuchangia. Kwani katika masuala yaliyohusiana na siasa hakuna aliyempiku Tila. Kumbukizi. Baba, niko na swali. Kuulize. Baba, umewahi kumwona mtoto wa miaka 50 ambaye hajasota? Sikwambi kusimama dede. Tila. Naam. Unaanza kuitia kile yangu katika mtihani mkuu, eh? Unanichanganya swa kwanza. Wapi kapata mtoto wa miaka 50? Na kusimama na kusota ama kusimama dede na kusota si usishwe na vitoto vikembe wala si miji baba ya miaka mingapi? 50. Lakini baba, wazi ndio uliyoniambia kuwa mashamba ya miliki yote alikuwa miliki wa koloni. Yanamilikiwa na nani sasa? Maikari ya maikari yaliko katika eneo la kituo bora. Yanamilikiwa na nani sasa? Si yule mlunani ambaye amegeuza wenyeji kuwa maskota kwenye vitovu vya usuli wao. Baba, basi unatumia mantiki gani kusema kuwa sisi si watoto wa miaka 50? Na je, katika hii miaka 50 tumesongamana kiuchumi au tumebaki kuwategemea hawa waliotupa uhuru? Isitoshe baba, hatuna tunalomiliki. Tumebaki kuwategemea si kwa lishe tu, bali kwa kazi za kitukutiko na vijibarua. Baba, tumebaki kubadili ule msemo usemao, mtegemea nunu hati kunona, na sisi ndio tunaotumika kuleta nunu hiyo mafuta. Baba, itakuwaje mbegu ziwe zetu kisha tumpelekea tusagie alafu anatuuzia kwa bei ya kutamausha? Baba, nakubaliana nawe Tila. Kwa kutumia falsafa hii una haki ya kusema kuwa sisi tu watoto wa miaka 50. Mustakabali wa ukuaji wetu kiuchumi uligonga mwamba pale ambapo sheria mkoloni ilimpa mzungu kibali cha kumiliki mashamba maeneo yaliyotoa mazao mengi. Ukengeushiwa ardhi ukatiliwa muri. Waafrika wakapoteza mashamba yao walioachiwa na wazee wao. Mashamba ya michai, mashamba ya kahawa yote ikapata wenyeji wageni. Waafrika wachache waliobahatika kupata mashamba walipata sehemu ambazo hazingeweza kutoa mazao mengi. Wachache waliobahatika kupata mashamba walipata sehemu ambazo hazingeweza kabisa. Iliwabidi Waafrika wao wafanya kazi katika mashamba yao walioachiwa na wazee wao. Wazungu walipotaka wafanya kazi waliingia vijijini na kuwanyakua vijana wadogo kama nyinyi. Hata vifua vyao vijapanuka eti wanakwenda kuwa wafanya kazi sehemu tofauti tofauti chini. Ah. Ama hii ndio ile wanaoita historical injustice. Haiwezi kuwa historical injustice. Itakuwaje historical injustice nao itapo lipo sicho kitovu chako? Ridhaa kwa mkazi asile wa msitu wa heri. Alikuwa ni mfuata nguo kama vile walivyoitwa walowezi na wenyeji. Kidaki. Hakupachagua mahala hapa. Majaliwa yalitaka na majaliwa yana nguvu. Baba yake asemekana kwamba alikuwa na wake 12. Na kama ilivyojulikana kama zile mtu aliyekuwa na wake na wana wengi, basi atamulika kama mkwasi kweli kweli. Wake hawa hawakutelea kutimiza amri ya maumbile, wakapania kujaza ulimwengu. Na hatimaye basi ardhi ya Mwema Msubiri ikawa tena itoshi kuyalea madume yake yote 20. Akakabiliwa na kibarua kigumu cha kumbilisha vinywa vyote hivi. Basi wana wa Mwema Msubiri wakaanza kubanana katika vipande vidogo vidogo vya ardhi. Migogoro na uhasama ikaanza. Akaamua kuhamisha wake wawili wa mwisho kuelekea msitu wa Heri. Ridha alikuwa na bahati kwani mama yake ndiye alikuwa aliyekuwa mke wa mwisho.
Alikuwa na umri wa miaka 10 alipohamia hapa. Hapo ameanza shule. Anakumbuka ilivyomchukua muda yeye kuzoana na watoto wenzake ambao waliona ridhaa na ndugu zake kama waliokuja kufuruka utulivu wao. Anakumbuka maneno ya marehemu babake Mwimo Msubiri. Ridhaa mwanangu. Kabla miaka 50 umiliki wa kibinafsi wa ardhi haukusisitizwa katika jamii yetu. Ilipotokea kwamba kulikuwa na upungufu wa ardhi katika eneo fulani, watu wangehama na kuishi na watu wa ukoo mwingine. Lilikuwa jambo la kawaida kuwapata watu wakiishi na kulima katika mashamba ya majirani, marafiki na jamaa. Baada ya kuyalima mashamba hayo kwa muda, yaliishia kuwa yao. Hawakuhitajika kuyanua kama mnavyofanya sasa. Hii ndio sababu unaiona familia ya mzee Shamu ikiishi miongoni mwetu. Ule upungu na hali inatoka kwenye jamii ya Kambirani. Hatua ya mkoloni ya kupuuza sera za Mwafrika za kumiliki wa ardhi na kuamua kujumuisha pamoja ardhi iliyomilikiwa na mtu binafsi na kuidhinisha umiliki huu kwa hati miliki ilivuruga mshikamano wa kijamii na mwanangu. Katika sera ya kijadi ya umiliki na matumizi ya raia, raia wote hata wageni walikaribishwa na kugawiwa mashamba, hivyo kupata mbinu za kuendesha maisha yao. Sera mpya ya umiliki binafsi wa ardhi ilimaanisha kwamba wale waliokosa pesa za kununua mashamba wangekosa mahali pa kuishi. Ridhaa mwanangu. Na hata wale waliokuwa katika kupata pesa za kununua mashamba daima walichukuliwa kama wageni wasiopasa kuaminiwa. Ridhaa alikuwa mmoja kati ya waathiriwa wa hali. Anakumbuka siku za wale alivyotengwa na wanafunzi wenzake hata walipokuwa kucheza ule mchezo wao wa kabuta. Anamkumbuka mwanafunzi mmoja ambaye kwa kawaida yeye alizoea kuwachokoza wanafunzi wenzake. Chini na wewe, wewe ni mfuata mvua. Umekuja kutuibia kalamu zetu na unatushinda. Ridhaa mmoja mwanafunzi yule amaliza dukuduku lake. Basi aliamua kubeba mkoba wake na kufululiza moja kwa moja hadi kwa nyumbani. Kwa kuwa hakutaka kuwapa wanafunzi wenzake kicheko cha kumcheka. Basi alipofika nyumbani alimuelezea mama yake. Naye mama yake akamwambia haya. Kumbukizi. Ridhaa, unapaswa kujifunza kujua kuishi na wengine. Elimu inapaswa kuwa chombo cha kueneza upendo na amani, wala sio fujo na chuki. Wenzako pengine aliona uhuru wake umeingiliwa, ama pengine alikuwa mzaa tu. Kesho nitakupeleka shuleni, nitazungumza na mwalimu wako, ataweza kuwaelekeza wewe pamoja na wanafunzi wenzako. Basi baada mama yake kufululiza na yeye moja kwa moja ni shuleni, aliweza kumwelezea mwalimu, naye mwalimu akaweza kuzungumza na wanafunzi wenzake juu ya kuishi kwa moja, udogo na uchangamano. Basi ikawa mwanzo wa maisha ya heri kwa kereka. Masimango na viaki yalikuisha. Ridhaa akapia kwenye anga ya kilimo, akabisha hodi kwenye vyuo vikuu pale alipohitimu kama daktari. Akaamua kuwa si kapera, akajaliwa mke Cheri na wote wawili wakajaliwa wana ambao wote sipokuwa Mwangeka wamegeuka majivu. Kipi kilichosababisha hali hii? Kipi kilichosababisha hali hii? Shamba langu aliyeniuzia ni mzee Kedi. Ujenzi wa jumba langu aliyosimamia ni mwanae mhandisi Kombo. Mke wangu pamoja na mkeo walikuwa kama ndugu watoka nitoke. Mimi ndiye niliyafadhili masomo ya wapwazi wawili. Nikahakikisha kuwa kijiji kizima kimepata maji ya mabomba. Sehemu ambayo zamani kiitwa Kalahari ikatoa na kugeuka kuwa rangi chani kiti jinsi mnavyoona. Miti mbalimbali, si mibamba kofi, si mivule, yote ikapandwa. Je, huu si mchango tosha wa mtu kuitwa ndugu japokuwa ni mgeni? Nawaulizeni, huu si mchango tosha wa mtu kuitwa ndugu japokuwa ni mgeni? Vipi watu hawa? Vipi watu hawa niliokula nao na kukaa nao, wakaniita baba na mzee, leo wananilipulia familia yangu na kuwasambaratisha maisha yangu kiasi hiki? Hakuwa na majibu ya maswali haya. Alilojua ni kwamba haya sio aliyoyatumainia baada ya kuishi katika
maskani haya kwa miongo mitano. Alitamani kupiga ukemi ili kumuamsha mke wake, lakini akili yake kamkumbusha kwamba huyo hayuko tena katika ulimwengu. Sasa anaelewa kwa nini wiki iliyopita vikaratasi vilienezwa kila mahali vikiwatadarisha kwa mnagarika baada ya kuchawazwa kwa msumbi mpya. Sasa anaelewa kwa nini bibi ya jirani yake alikata fuko ile kwake mara moja. Kumbereza hapo alipo alikuwa ni mgeni tu, hakuwa mwenyeji. Hata baada ya kuwaponya wenyeji amechukua kama ganda la mboa, hakujua alikuwa amesimama pale kwa muda gani. Pole pole parafujo za mwili wake zilianza kulalamika. Miguu yake ikalegea, akaanguka juu ya majivu la juu ya mili ya wapenzi wake. Na basi baada ya hisia hizo za mkutano wa mawazo, usingizi ukamwiba. Usingizini alianza kusikiliza taarifa ya habari iliyotangazwa kwenye runinga miaka minne iliyopita, kana kwamba ilikuwa inatangazwa sasa hivi. Matrekta ya baraza la jiji yamfanya kazi ya waheshimiwa alasiri ya leo. Kwa mujibu wa habari zilizofikia leo, matrekta hayo yalizibomoa nyumba 20 katika mtaa wa kifahari wa Tononokeni. Ilidaiwa kwamba majumba haya yalikuwa yamejengwa mahali ambapo pametengwa kwa ujenzi wa barabara. Mengine yalikuwa yamejengwa chini ya vigingi vya nyaya za stima. Wizara ya Ardhi na Makao ikishirikiana wizara ya Uchukuzi na Mawasiliano kupitia kwa halmashauri iliyosimamia kitaifa cha barabara ilikuwa imewapa notisi mabwenyenye wanaomiliki majumba haya. Hata hivyo, wengi wa mabwenyenye hao walipuuza notisi hii, wengine walionekana wakitoa milungula hadharani, wengine wakatishia kushtaki wizara husika kwa kile walichokiita ukiukaji wa haki za umiliki wa mali. Hali ikawa kimya hadi leo ambapo amri ya waziri tendakazi ilitimizwa. Eneo hili sasa ni vifusi vitupu. Tulipovihoji baadhi ya familia zilizoachwa bila makao, zilisema kuwa wenye nyumba hizi hawajaidiwa fidia yoyote. Siku ile ambayo matrekta kutekeleza amri ya bwana mkubwa, ridhali zitazama picha za majumba yake matatu kwenye runinga. Picha hizo anazitazama hata sasa kwenye ruya yake. Je, upe msakabali wake wa mwanaye Mwangeka na dadake Subira aliyeishi maili 10 kutoka mahali hapa. Kedha aliona kwamba mahali hapa pakaliki tena. Kamua kusimama na kuelekea polepole hadi kwenye msitu wa mamba. Ni asubuhi. Mabanda hasa aliyosifungamana na kutazamana kwa jitimai na dhiki. Vibanda vya mtumeo hasa. Ni siku ya 10 tangu kuondoka kwetu na kujipata katika mazingira haya mageni. Lakini usidhani ni mazingira mageni, kwani tumo humo humo wetu. Tuko katika jimbo lile lile tulilolizoea. Kilichobadilika tu ni kijiji, yani ni kama vile kusema kutoka katika chumba cha malazi na kuelekea sebuleni. Ugeni ulio hapa ni wahali. Waweza kusema kwamba kuna kiasi fulani cha usawa. Ndio. Huko mipaka ya mitabaka imebanwa hasa. Naitwa ndugu Kaizari. Huko nang'ang'ania chakula saa uji na aliyekuwa waziri wa fedha miaka 5 iliyopita. Binadamu sema kuwa watu hawawi sawa ila katika kifo. Lakini kila ambacho wajuni kwamba hata katika kifo hamna usawa. Kuna tofauti ya mandhari wanamofia watu. Kuna wale wanaokufa wakipepewa na wauguzi katika zahanati za kijijini. Na kuna wale wanaokufa huku wakiwa wameliwazwa na mashini za kifahari katika hospitali hizo za kifahari. Huku kila mashini ikimiza nyingine kushikilia kukutu roho ya mheshimiwa huyu. Hawa hata wanapofariki roho na nyuso zao huwa tulivu. Kuna tofauti hata ya viviga vinavyozeshwa na mazishi, mavazi ya mwenda zake, na hata majeneza pia utilafiani.
na watazama wanangu Lime na Mwanaheri. Na watazama kwa imani japo sina hata tambara duni la kuwafunika. Kando yangu. Kando yangu ameketi maskini mke wangu Subira. Ambaye nikimtazama siji kama inanialisi ni mwite mke wangu kwani siye. Siye Subira nilie mzoa awali. Tazama. Tazama jinsi uso wake ulivyojaa majeraha. Tazama jinsi tambo lake lilivyovuka. Yaani amevimba na kuvimbiana kama dongo la ngano baada ya kuchuamia. Lakini ni lake. Ni lake si la Amira bali ni matokeo baimu wa binadamu. Kwa mbali namuona Ridha. Mwamu hasa kana kwamba anatafuna mzizi mwitu. Ridha daktari mzima. Kweli wajua wanasema kwamba simba akikosa nyama hula nyasi. Msafiri kafiri eti basi akikosa ile la mama ila huko ataliamua. Ah, shemeji kaisari. Ujambo. Si jambo. Nawe uko huko? Ndio. Tumo na wengine wengi. Mwamu wangu Ridha. Basi siku ile baada ya kutawazwa kwa kiongozi mpya, kiongozi ambaye kulingana na mila na desturi ya wafilina hakufa kwa